A family in Mundebu village, Nambale, in Busia County, is demanding justice for their kin, who was allegedly shot by police officers in Kibwezi, Makueni County, during Tuesday's anti-government protests. The 36-year-old Dennis Lubanga is said to have been shot on his way home from work. As John Kahiro reports, the family is also appealing for financial assistance for the interment of the deceased. Mundebu village, Nambale, in Busia County. Grief engulfs the family of Dennis Lubanga, who yet to come to terms with the ultimate death of their kin. Lubanga, a father of five, was allegedly shot by police officers during the latest protest on Tuesday this week in Kibwezi, Makueni County. Emily Lubanga, distraught and desperation written on her face, says the deceased was not part of the demos but was coming from work. She recounts the distressing call she received on Tuesday evening, informing her about the death of the son. Dennis hayuko. Having lost the sole breadwinner, the family now stands at crossroads and is now appealing for financial help to cater for the interment of the deceased. Nahitaji msaada kutoka kwa serikali wanisaidie sababu hata sijui vile atafika hapa kwao nyumbani hapa. Kuna watoto huyo kijana mwenyewe amewacha watoto katika ile boma ambapo hata watoto pia wanataka usaidizi. Watoto wenyewe pia hali ya kibarua tu unajua ukitoka nje kwenda kutafuta kazi unatoka na unaacha jamii yako nyuma. Sasa kijana alikuwa ameenda kujitafutia lakini katika hali hiyo amepoteza maisha yake. They at the same time call for immediate prosecution of those behind the shooting and death of Lubanga. Yule askari ambaye alishoot. Askari alipomshoot na akatoroka na ile bunduki. Hata ile sasa ambaye ilimshoot waliokota wakawa wako nayo mpaka saizi. John Kahiro, Legend Edition.